teremka na hiyo jia kabisa. Niko hapa chini tu ukikuja hivi. Sasa. Ah, umefika. Wewe ndio ule wa pikipiki. Sasa mimi ndio nasikia ngo ule wa kabureta. Oh. Shida ni gani? Shida ni nini? Speedometer ndio isomi. Oh, speedometer. Oh, speedometer isomi. Acha tusikie tu sahi one time. Hiyo ni ah, dakika moja ndugu yangu. Ni speedometer, speedometer. Oh, ni speedometer? Speedometer ndio gani? Hapa ndio isomi hapa. Oh, huko. Sasa unajua huko juu inakuwa connected na chini. Alafu pia unajua kama speedometer umesema ndio gani ndio hii? Sasa hii unajua imeshikana na hii. Na hii ile ya kuona nyuma kio. So ikishikana na hii ikio iwezi ona nyuma juu ile imeharibika. Umeona? Hata pikipiki pia iwezi wako. Umenotice? Haiwezi waka. Sasa hii ndio mafuta. Hii ndio tangi ya mafuta. Hii ndio speaker. Sasa kitu tunachofanya, unaona hii mguu? Lazima itolewe. Lazima itolewe hii mguu. Juu hii ndio speed. Alafu unajua ile ni mita. So wewe ni food kweli? Wewe ni makaa. Mimi ndio ule wa kabureta. Mimi ndio ule wa kitu tunafanya. Mimi nimeona mafudu wengi huku lakini sijaona food kama wewe. Sasa ndio hiyo tunafanya. Wewe utaenda tu. Mimi unatengeza pikipiki mtongo. Hakuna. Umetengeza pikipiki. Mimi ndio ule wa maduthi. Hujasiona maduthi saki ni acha ikae hivyo. Unajua speedometer? Acha nikwambie. Unaona hii speedometer? Acha hata usishike. Hujui speedometer ni nini? Hujui brake ni wapi? Hujui speaker? Najua. Unaona speedometer kama isomi mafudu mimi. Kama speedometer isomi fundi ama ni makanika?